Niaje? Hata kujamaliza gari ndio namalizia nikuletee do yako. Acha nimalize kwa kitu kama chini alafu nikuletee do. Haya sawa. Na peno hakulipa nini? Hello. Capello. I'm going to go to the house. Within 2 hours, kama hutaleta na kuweka ndani. Hiyo is daily kwa, lazima daily. Leta namba ya hiyo customer nimpigie. Najua ni kunidanganya, hiyo pesa umekula. Na si yule jamaa unafanya kazi naye aliniambia si yule anaenda kulipa nyumba huko umelipa miezi mbili. Mimi nilikuwa na shida za mtaa. Sasa wewe unakula pesa ya duka. Wewe unaenda kulipa nyumba isipokuwa si unanidanganya saa hii huja ipo. Umefanya hivi. Hiyo 20k saa hii upige simu na nime hapa utoki. Na nimekupea masaa ngapi? Mawili. Mimi nilikuwa nitakupa keja. Siko nimelipa keja. Bora tu nikupe. Juu ya nini? Mangori tu fulani. Mangori gani? Sasa wewe unakuja unachukua simu kwa duka, unaenda unaweka gari na unainyori na ngiri 20 zangu. Si mambo na kulipa, unalipa leo. Kama si leo ni Friday, unalala ndani mpaka Monday uende kwa dini. Kapero lazima ujifunze kuwa mtu honest. Wewe jifanye venye unafanya, nimekupea 2 hours na hapa utoki. Utoki hapa. 2 hours. Wewe na ufanye haraka. 2 hours nimekupea. Good hours. Piga simu nataka ingilishi lini hapa sasa. 20k
Sai. Yeah. Najua utanisumbua ma customer kuja hapa. Hebu shika hizi mapesa. Budu anda huko. Twende huko. Bukalia hapo. Kalia hapo. Kaa hapa chini. Nakaa kwa kiti kwani nini umevanda hapa. Kaa hapo, upiga simu. Nimekupea? 2 hours. Najua tunafunga saa 2. Saa 1 ikikiriki hivi naita makarao hapa kujia. Sina time yako. Hii ni biashara, lazima uheshimu biashara yangu. Sawa kapero? Nakupea, yeah. Wewe piga masimu. Niaje? Yeah. Hey, manze suni okole bana, nimehand over to your spare wenyewe bana. Unaweza kwa dhambi 2 nitumie? Atumelipa keja wewe na wewe. Wewe ni okole. Gari ya customer niko hapa Ruisa, nitengeza gari ya customer na haku nilipa. Sasa nuna nambia mwenye duka na mpeleka hivi na hivi na hivi. Sasa leo amenipata, anasema lazima ni mulipe pesa yake. Mie razube nitafanya haki. Mie mamu mie nimechanganikiwa kabisa. Sama mie nitafanya ni mie nenda kasarani nale na makungu. Mie hata sijai enda admi. Jay and daddy said, Mom. Sasa, Mom, mimi ngoja ngo nisaidie kuju. Ulipe hata kani ni 5000, Mom. Unaona ni spend ngo nimechukua ni customer wako nilipa na amekataa kusikia. Unakuja? Haya. Ngoja. Mama. Hiyo masaa 2 nimekupea uko unafanya nini? Anakaa. Anakaa mfanya nini? Anakaa muongee naye. Siangatuma pesa? Jamii iko na mda kulipo hiyo. Basi nikwambia tu awaza. Twende. Nakubeba saa hii na gari yangu. Ni nini wewe? Wewe beba hizi manguo zako. Toko ndani. Twende.